tusiletewe maneno ya kusema sababu Rigiji amejiuzuru au ametolewa kazi, ati ni jamii ya Wakikuyu wametolewa kazi. Ni yeye peke yake alishindwa na kukaa na mtu yake. Na sisi hatuwezi kuwa wajinga. Jamii yetu ya Wakikuyu tumepewa viti karibu 9 kwa Kenya hii. Hatuwezi kufuata mtu mmoja. Wewe enda kando, weka Mkikuyu mwingine, huyo amekuja. Kindiki ni kijana ambaye mimi namjua, alisomea Eldoret, alisomea University Eldoret, alikuwa nakaa kwako mheshimiwa Oscar upande wa Rangas. Na ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ambaye hana shida na mtu yoyote. Na mimi najua amesaliwa kwa nyumba ya dini ya kanisa, amelelewa kikanisa. Si mlevi, ni mtu ambaye anaweza ongoza inchi Kenya mzima bila kupiganisha jamii yoyote. Kwa hivyo mimi nasema na muomba nyinyi jamii, tuunge Kindiki mkono juu apeleke hii inchi yetu mbele. Na huyu ameenda, hajakufa, si aende kando kidogo. Hapana wekea sisi jamii ya Wakikuyu jam. Unasema mlima, mlima, si hata kwetu iko mlima. Mlima, mlima ni kusema nini? Wewe nataka tu sisi tukuongoze wewe uwe tu wewe uko mbele, unajificha mbele ya jamii ya Wakikuyu, unasema unapigwa. Wewe ndi unapigwa, unashindwa na kukaa na mwenye kiongozi ambaye anaongoza nchi, si jamii ya Wakikuyu wote. Kaa kando, na tumepewa kijana yetu na yafanye kazi, tuone vile atafanya. Na tutarudi nyuma. Na hiyo mimi nasema bila kuwa na personal interest ya mtu. Mimi shida na mtu, sina shida na mtu yote. Lakini nikiangalia sasa wakati huu tuko sahi, tuko na shida. Tulikuwa na jenzi, mashida ya jenzi, tulikuwa na maneno ya finance bill. Huyu mtu alienda kando ya hiyo maneno. Yeye ndio alikuwa amejificha kwa finance bill. Hakusaidia kiongozi wake. Tukiwa kambu na wewe, tuseme tutaongeza kodi ndio tuweze kulipa wananchi pesa, ndio tuweze kutengeneza barabara. Na tumekubaliana. Alafu baadaye unaenda kando unasema hapana, sasa tutaendeza inchi na mna gani, hata kama ni kwako nyumbani. Sina personal na Rigathi Gachagua, lakini vile mambo yamekuja, kaa kando, tumeweka Kikuyu mwingine aendeze serikali. William Ruto ametupea kiti, hakupea ya Wajaruo, hakupeana Western, hakupeana pahali ingine. Sini watoto, sini mtoto yetu. Sasa sisi tunataka kuwekwa fitina ati mtu mmoja akipigwa, ati ni jamii ya Wakikuyu wamepigwa. Hatuwezi kukubali hiyo maneno. Mimi naomba nyinyi jamii ya Wameru, vile mmeshikilia sisi kutoka mwaka wa 63, mshikilie na sisi tutashikilia nyinyi kila mahali. Muende mwaka ingine 10, hiyo ingine Mungu atatusaidia. Mimi namshukuru sana mheshimiwa Oscar, sababu kama si yeye tena mimi singefika hapa. Na sisi tuna bahati, huyo kiongozi saa ingine mnaonanga yeye kwa picha, mnaona yeye kwa mitandao, wengi wakipiga yeye, wakisema yeye sijui yeye ni kisirani, yeye anatukana watu. Mheshimiwa Oscar nimekaa na yeye akiwa kijana. Oscar ako na mwaka sasa pengine 40, mimi niko na mwaka 68 sasa. Nilisaliwa mwaka wa 56, hiyo ni miaka karibu 68. Huyu ni kijana yangu, mimi namuelewa sawa sawa. Na mahali yako mimi najua, mahali anaenda mimi najua. Sisi hatujapata mjumbe mwingine, si sababu wako hapa, ambaye ana ukarimu ile ya haki. Na watu wanasemanga yati ni muishi, huyu ni mfanyabiashara kama wale wengine. Na ukishindwa na biashara usisikilie mwingine uwivu ati sababu anatoa pesa kwa kanisa. Ukienda kwa mheshimiwa Oscar, nataka kuambia nyinyi sasa, akiwa hapa, ng'ombe yake, ng'ombe sake ni ng'ombe 96, sinatoa lita 2500 kila siku. Sio ni pesa? Ana biashara anafanya. Samani alikuwa anafanya kazi ya kuusha mashamba. Oscar hakuna mahali anaiba pesa. Mimi naweza tetea yeye, kwani mimi nilikuwa nauza mandazi, niko na hoteli ya milioni 500. Kwani niliiba? Si ukua kwa serikali, nikitoa shilingi 100 hapa sababu mimi ni mjumbe nimeiba? Kwa hivyo huyu kiongozi huyu, wacha niwache niambie, biashara zake zinaweza kuleta hata 1500 kwa mwezi.
na unajua kuna wengine wanaweza pata hata milioni moja au milioni kumi, lakini hawa si wakarimu. Ile kitu inafanya mheshimiwa Oscar ajulikane kila mahali sababu yeye ni mkarimu. Na ukikuja hiyo ngumi yako, wacheni niambie nyinyi wa Meru, mandugu setu, madada setu, wa mama wetu, ukikunja hiyo ngumi yako, iko kitu inaweza ingia? Lakini ukitoa hiyo ngumi yako ufanye namna hii, upatie mwenzako, usaidie maskini, si Mungu ataona mahali ya kuweka sababu hiyo mkono iko wa? Iko wasi. Hiyo ndiyo mtu anaitwa mheshimiwa Oscar. Kama hamjui, si tetei yeye, sababu hakuna kitu mimi nataka kwake, lakini yeye ni mkarimu. Yeye ni mcha Mungu. Masharia ametoka upande wa county ya wasi.